Siku ya leo tarehe 18 tumekuja kukabidhi eneo la ujenzi kwa mkandarasi Unique Construction Engineering Company kutoka Lesotho. Na eneo tulopo sasa hivi ni Mugango, ambapo Mugango tutajenga chanzo ambayo tunaita intake, tutajenga treatment plant ambayo ni chujio, tutajenga nyumba ya mitambo ambayo ni low lift pump station, tutajenga clear water tank, kwa maana ni tanki kubwa la maji safi ambayo atakayokuwa nasafirishwa kwenda kwa wananchi. Kama alivyosema katibu mkuu engineer Anthony Sanga ni kwamba wakandarasi wameshaanza kazi kwa kufanya site clearance ambao wapo sasa hivi wanaendelea. Tunawaonyesha maeneo yote kutoka Mugango, Kiabakari na Butiama, maeneo yote ambayo yanatakiwa kujengwa mradi wa Mugango, Kiabakari, Butiama. Kazi ilianza jana. Jana baada ya kusaini mkataba mchana waliingia vijana kwa ajili ya kuanza kazi ya kusafisha eneo kwa ajili ya kujenga ofisi za wakandarasi na mambo mengine. Kozi nawaambia wanufaika mradi huu kusema ukweli, kama alivyosema katibu mkuu, utakamilika ndani ya miezi ile 24 na ikiwezekana kabla, kwa sababu tutasimamia vizuri kwa ubora na viwango vinavyohitajika. Wawe wakae mkao wa kunywa maji, tunaweza tukasema msemo huo. Na wizara imejipanga vizuri kwa kuweza kusimamia vizuri mradi huu uweze kukamilika. Janja janja sasa hivi hakuna, tumejipanga vizuri kusema kweli, wizara pamoja na wasimamizi wote. Kimsingi tuko katika eneo la mradi hapa, eneo la Mugango. Tuko katika kutekeleza maagizo ambayo tuliopewa na katibu mkuu mara baada ya kusaini mkataba siku ya jana. Na kama mnavyoona hapa, shughuli ya ujenzi wa mradi umeanza rasmi na ulianza toka siku ya jana, na tunaendelea kuwakabidhi maeneo mengine ya mradi, na tunaamini kwamba mpaka kufika mwisho wa wiki hii maeneo yote yatakuwa yamekabidhiwa rasmi. Na kwa upande wa wizara ni kwamba tutaendelea kusimamia mradi huu kwa karibu sana. Kwa jinsi tulivyoanza vizuri, ni matumaini yetu mradi huu utakamilika kabla ya hiyo miezi 24, ili wananchi wa Mugango na Kiabakari waweze kupata maji safi na salama, pamoja na vile vijiji 19 ambavyo vilitamkwa jana na katibu mkuu. Kazi zitakazofanyika hapa ni kwamba eneo ni kubwa la mradi, lakini maeneo yatakuwa yanajengwa sambamba. Sio kwamba watakuwa wana concentrate sehemu moja, ni kwamba ujenzi wa chanzo utakuwa unaendelea, ujenzi wa matenki utakuwa unaendelea, kulaza mabomba nako kutakuwa kunafanyika. Na pale ambapo utakapokuwa umekamilika, kabla hata hiyo miezi 24, wananchi wataanza kupata huduma ya maji. Tunafurahi kusema kwamba jana tarehe 17 mwezi wa 11 2020 tumesaini mkataba wa kujenga mradi wa maji wa Mugango, Kiabakari, Butiama. Na baada ya kusaini mkataba jana, leo hii tumeanza kazi immediately ya kuanza kufanya bush clearing na kuseti ofisi ya mkandarasi pamoja na ofisi ya mhandisi mshauri. Kazi hii tumeanza immediate leo tarehe 18 na tutaendelea hivyo, na wakati huu tunapozungumza tayari tumeshaanza kufanya mipango ya mitambo yetu kutoka Dar es Salaam na mengine kutoka Lesotho kuja Tanzania kwa ajili ya kuendelea na permanent works kama ambavyo imepangwa na kama ambavyo inatarajiwa katika mradi wetu. Kwa hiyo tunasema kwamba ndani ya miezi 24 tutakuwa tumemaliza mradi huu kikamilifu kabisa na kwa kiwango cha ubora unaotakiwa. Kazi ni sasa, toka tumeanza leo, ni mwendo wa kazi hapa kazi tu mpaka miezi 24 itakapokuwa imekamilika. Hakuna kusimama, ni kufanya kazi kama ambavyo inatakiwa na kama ambavyo imepangwa katika ratiba ya kazi. Ta leo katika kuanza kazi yetu, vijana wote ambao tumeanza nao kazi ni wote ni wa hapa, isipokuwa tu msimamizi tu, lakini vijana wote ni wa hapa, na tutaendelea kufanya hivyo kwa kazi zote ambazo vijana wa maeneo ya Mugango na vijiji vya karibu ndio watapewa kipaumbele katika kupewa kazi, isipokuwa tu kwa zile kazi za kitaalamu sana ambazo tutaweza kupata mtaalamu hapa. Lakini pia mtaalamu akiweza kupatikana maeneo haya, hilo pia tutalizingatia, ndio kipaumbele chetu. Lakini ushirikishaji wa wananchi, kwa mfano kwa vifaa ambavyo vile vitakuwa tumefanya ujenzi katika maeneo ya site, lazima tuwashirikishe wananchi, tuwashirikishe serikali za vijiji, tushirikishe vijana ambao pia watakuwa ni sehemu ya timu yetu ya kazi. Kwa hiyo hilo nalo tutalizingatia kuona kwamba ushiriki wa wananchi katika vijiji vyote ambavyo tutapita unafanyika kikamilifu.